This is the way to do it. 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 Hello, welcome to our program, Youth in Action. Today we have a youth, and this time it's a lady in the construction industry. She's not only a supportant, but also a professional. Anne Atieno is a skilled professional in painting. And today, tutachanganya lugha kidogo, tutatumia Kiswahili na Kiingereza. Habari, Anne. Poa sana. Ebu nieleze, ni nini kilikuhimiza kuanza hii kazi ya kupaka rangi? Yenye ilinihimiza nifanye hii kazi ya kupaka rangi ni nilikuwa kwanza nilikuwa nimeoleka, then tulikosana na bwana. Sasa kuanzia hapo maisha ilikuwa imeenda ngumu, na nikaona hakuna maelekeo penye nitafanya. So hapo ndo niliona wacha nianze kutafuta kazi. So nimejaribu kutafuta kazi kila kona na sikuweza kupata. Na nikaona wacha niende, nimefungua mabiashara. Biashara juu ni ile tegemeo ingeweza kuendelea. So nikaona, nikaenda sasa kufanya kazi ya mjengo. So ikafika mahali nilikuwa nimeenda kutafuta kazi ya mjengo. Nikaanza kubeba mawe, nikabeba simiti. So kuna mtu alikuwa hapo tu, alikuwa tu fundi. Sasa kutoka hapo, huyo mtu aliniambia, Anne, hii kazi ya kubeba simiti load juu saa ingine simiti na kuja hata 100 hand unataka kutoa kwa gari mload. So alikuwa ameniambia hiyo maisha utaweza. So hapo nikamwambia saa nifanye aje na mimi ndio tegemeo. So akaanza kuniambia nataka nikufundishe kupaka rangi, kuchanganya rangi na maisha yako itakuwa sawa. So hapo ndio niliona kumbe hii kazi ni tuko sawa. Na niliingia na moyo wangu yote, juu sikuwa na kicho yote. Sasa hapo ndio nilianza kujifundisha. Sasa kuanza kunifundisha alikuwa ameniambia atanilipa 500. Sasa hapo ndio alianza sasa kunilipa. Nikamsaidia kufanya kazi na msaidia alikuwa anashika, alikuwa kama contractor. Anachukua nyumba na anafanya hadi finishing sasa. So alikuwa ananiambia Anne, sangina hata alikuwa ananiweka kama storekeeper. Nataka nikikuweka hapa, at least ujue kitu utoke hapa na kakitu kwa kile. So nikaona kumbe mtu wako serious kunisaidia. Sasa hapo ndio nilijua kupaka rangi. Anne, mara nyingi kazi hii hasa ya kubeba mawe, kubeba simiti, hufanywa na wanaume. Ulikuwa unajihisi vipi ukifanya hii kazi? Ama kulikuwa na wanawake wengine huko? Kulikuwa na wengine ndio, lakini ulikuwa kama wangapi hivi? Tulikuwa kama watu watatu hivyo. So ukifanya hii kazi ulikuwa unajihisi vipi? Watu walikuwa wanakuongelelea vipi? Saa ingine kuna wamama wengine walikuwa nakata kubeba simiti. So wanasema kama uwezi beba simiti, hapo pesa yako ita reduce. Sasa kama watu walikuwa nalipa 500, labda wewe utalipwa 350. So mimi nilikuwa naona wacha nijivunie nione vile nitafanya. So nilikuwa najikakamua nibebe hiyo simiti ile nipate ile 500 ndio inaanza nisaidia. Anne, hebu nieleze kuhusu maisha yako ya utotoni. So maisha yangu ya utotoni tangu nizaliwe. Nimezaliwa Homa Bay County na kwetu ni huko Gema Sundi. Nimesoma Homa Bay Shauri Yako Primary School kutoka class 1 up to 7. Then hapo nimetoka hapo nikaenda home nikafanya class 8. Sasa kutoka hapo nikaenda form 2 na form 3 nimesomea huko inaitwa Oyugis. Oyugis, inaitwa hapo Oyugis, ndio nilisomea form 1 na form 2. So baada ya form 1 na form 2? Sasa hapo baada ya form 1 na form 2,
bahati mbaya nilipata mimba. Sasa hapo ndio niliona wazazi watanikumbanisha, nikaepa, nikaenda kuoleka. Wazazi wako bado wako hai? Wako hai wote. Wanaichukulia vipi kazi yako ya kupaka rangi? Wanafurahia juu kazi yangu, hata yenyewe, hata hao wamepata mapato ingine hapo, yani nawasaidia na juu ya hii kazi yangu. Ukiwa mdogo uliwaifikiria utajipata kwa hii kazi ama ulikuwa na ndoto zingine? Maisha yangu nilikuwa na hem nikuwe daktari, but siku kufika hapo. Usijali, bado umefika mahali hata na kupaka rangi. Yes, asante. Okay. Unapofanya kazi na wanaume, je, wao wewe upata challenges zingine? Yes. Hebu niambie. Kwa hii kazi yetu, saa ingine tunaenda mbali mbali, nchi mbali mbali. So saa ingine unaweza kuta tunaenda, tuseme last month nilikuwa huko Laikipia. So Laikipia unakuta kama saa ingine ukienda kwa site unakuta kama mimi mwenyewe ndio msichana hapo. Sasa so, unajua kuna wengine enyewe huwa wanasema mahindi iwezi changanywa na nini, lazima but kwa maishani mwangu naona wenye tunafanya nao kazi wamenipea heshima yangu. Juu naona saa ingine hata unaona mtu anaona aibu kuja kustua itiaje kwe hivi, lakini naona wako sawa na mimi. Lakini challenges ziko, unaona kuna mtu anakutaka, ni decision yako. Wewe ndio unajua ni nini ndio limtoa kwangu, nikuje nifanye kazi ama nikuje nifanye raha. Kwa hivyo dhidi ya hizi shida zote, wewe hujikakamua kufanya kazi yako? Mimi nafanya kazi. Una familia? Niko na familia. Sasa hii kazi ya kupaka rangi tena familia iko hapa, una balance vipi? Okay, saa ingine inakuanga ngumu. Juu unakuta kama umechoka, umetoka kwa kazi, unakuta kama umechoka, kwa kazi ya wamama ni wengi. Unataka kuendea maji, unataka kufanya nini. Lakini huwa naona niko sawa nao, juu saa ingine itabidi juu umetoka kazi utatumia pesa. Lakini kwa nyumba, kazi ya nyumba, kupika nini, itabidi mimi nifanye. Watoto wako wanakuelewa? Wananielewa vizuri. Siku yako huwa vipi? Ukiamka asubuhi mpaka jioni? Siku yangu saa ingine unakuta kama ukienda home, tuseme saa tumezoea kufanya kazi, saa ingine inakuta kama nimefanya kazi niko na pesa, kazi ya kufua naweza mpa mtu, na kazi zingine sasa itabidi nikuwe mimi nitafanya tu kama mama. Hapo mwanzo umeniambia hii kazi kidogo ni talanta, kidogo ulifunzwa. Yeah. Ulifunzwa darasani ama tu ni mtu alikuita akakueleze? Kuna zingine nimejijua tu nikiwa ndani, kuna zingine nimesomea, kuna zingine nimefundishwa na watu. So hapa kwa kusoma, ulisomea wapi? Hapa nilisomea huko Nairobi, Kitengela. Darasa yenu wanaume na wanawake, namba ilikuwa vipi? So wanawake walikuwa kidogo, wanaume ni wengi. Ani, ulipoenda college kusoma kazi ya kupaka rangi, ulisoma kazi zingine tena za mjengo? Yes, kuna kazi zingine nilifanya, nilisoma ni kusoma plan na kufanya finishing. Kufanya finishing ni kama kuweka tiles kwa nyumba na kuweka hizi maboards ceiling hapo juu. So hizo nilisomea. Na ukiwa huku nje katika kazi zako, ni kazi ya kupaka rangi tu ufanya? Yes, kupaka rangi ndio nimejua sana sasa. Ndio iko mystic kwa akili. Sasa niyo tu sasa ndio najua. Wakati mwingine ufanye zingine labda? Huwa nafanya hata kuweka tiles ikipatikana huwa naweka. Sasa hii kazi yako ya upakaji rangi, unafanya kama mtu kibinafsi ama una kampuni? Nafanya tu mtu kibinafsi, labda mtu apate kazi, aniite. Hata mimi saa ingine naweza pata kazi, niite mtu. But sijakuwa na kampuni bado. Kisha wewe ujimarket aje huko nje, ndipo saa mtu akuite, njoo unifanyie kazi. Okay. Ni vile tuseme
tukiwa kazi, mtu anaweza kuja kama client, akuja aone vile nyumba ipo. Na kute kazi yangu iko sawa, anachukua namba yangu ya simu. So, akipata mtu anauliza, kuna mtu anataka mtu wakupakiwa rangi, ananipigia, ama mafundi wengine wananiita. Wananiambia, ani kuna kazi ingine imetokea fulani, mali fulani, kuja. Ni kazi gani ambayo umefanya ambayo unajivunia? Okay, kazi nimefanya tuseme huko Nairobi. Juu mimi nakaa Nairobi. Anyway, huko Nairobi kuna mahali tulikuwa tunapaka rangi. Na nikapaka rangi hadi hao watu kuna vile waliniambia. Unaweza kutuelezea kidogo jinsi walikuambia? Okay, o mtu aliniambia Anne, unafanya kazi yako ni neat. So hapo ndio waliniambia tutazidi kukupigia simu kila kona tukipata job. Hapo ndio niliona kumbe naweza fanya kazi hadi watu wengine wafurahie. Anne, una marafiki? Yes. Wao kuuliza saa zingine kuhusu kazi yako. Yes. Kisha wewe wajibu vipi? Kuna wengine wanasema Anne, si hii kazi, wengine wanateta kwanza. Kwa nini natembea kila kona juu mimi nakaa Nairobi? Saa nyingine nakuta niko Kisumu, niko Nairobi, niko Laikipia, niko wapi, kila kona penye nimeitwa. So wananiuliza Anne, hii kazi una maintain aje na watoto? So niliwaambia ni watoto wako na bora tu nione vile watakula, bora wakule na wakue na discipline. Juu mtu anakuuliza kama mimi niko hao watoto ni wasichana. Na wasichana sahi wako wakubwa, mtoto wa form 1 ni mtoto mkubwa sana. Unakuta kama mtu anakuuliza si yule mtoto wako ataingia raha juu huko karibu. Huwa nawajibu mtoto si siku hizi si lazima ulinde mtoto. Mtoto ni kukaa chini na muongeleshe, atakusikia. Hivyo kuna wakati wewe ukalisha watoto wako chini na kuwaeleza? Ndiyo. Na wanakuelewa? Sana. Anu unajiona wapi miaka 5 hivi ama miaka 10 zijazo? Kwa maishani mwangu mimi, miaka 10 zijazo ama miaka 5 hivyo, maisha yangu naomba nitoke penye niko sahihi, nikuwe juu kabisa vile mimi najiona. Ukisema juu kivipi? Na zile vitu ambazo nataka uko umefanya? Yes, kuna vitu zingine nataka nifanye kwa maisha ni mwangu. Nataka nijenge kwangu, nikuwe na home yangu. Nataka nikuwe hata na kagari kangu. Nataka nikuwe mtu mwenye hata watu wakiona wanaona kumbe nimetoka penye nilikuwa na nimefika mahali. Nataka ni hii kazi yangu ndio nitoe nje. Nataka nifanye na roho yangu yote na at least iniweke mahali hata mtu anaona kumbe ni ile kazi yake amefanya amefika hapo. Ana kuna vijana wengine wadogo huko nje ambao pia labda wana kazi. Naona kusikiliza ukiongea. Ungependa kuambia nini? Hawa vijana mimi kwangu naweza kupenda kuambia wa vijana hii kazi ya ofisi yenyewe iko. Kazi yote hii hata biashara iko. Na lakini unaweza soma hadi ufikie wapi? Kenya hii ya siku hizi sisi wa vijana tuashiku kwa chini. Tutoke nje au kuwe msichana. By the way, kuna wasichana sahii wana misuse maisha yao. Juu nakuta msichana anajiuza juu ya kazi ya kuna. Ujitokelezee, uambi useme tu Mungu wangu. Mungu atakupea nguvu ya kufanya kazi hata kama ikuwe ngumu aje. Tufanyeni kazi yoyote yenye utapata. Usiringe. Juu hata kama ufanye kai hiyo kazi ukue mchafu aje, mimi hata saa nyingine ukinipata unashangaa. Huu ni Han kweli? Kumbe ni mimi tu. Rangi kila mahali na nimechafuka na ushangae. Na ukitoka hapo rangi itatoka, ukue neat
mimi kwa siku saa nyingine nalipwa inalingana. Nalipwa 1500, mm-hmm. saa nyingine nalipwa 1200. Na naona maisha yangu iko sawa. Na Mungu akikubariki unye utaenda juu, juu kwa siku unaweza pata hata 5000, 10000 ikuwe yako binafsi. So italingana na sisi wa vijana vile tuko. Ukijitokelezea uamue ukue mchafu, jio kazi ni ya kuchafuka. Mm-hmm. Ukitaka ukue ni tenye uta nini maisha yako itasonga. Na ukiamua nataka maisha yangu ikue, hata kama nichafuka. Eri ukue umechafuka, lakini baadaye maisha yako inaendelea, inasonga. Inakuwa sawa. Sasa maisha mimi kwangu, naweza kuhimiza vijana, tuache kungoja kazi ya ofisi, tuache kungoja kazi ya starehe. Toka nje na ukue na nguvu, uombe Mungu. Na juu kila kitu dunia hii, kama si Mungu, hatuwezi piga step. Na hata hii kazi yetu saa nyingine tuko na challenge. Saa nyingine unaweza panda ngazi, kuta umeanguka juu, umeanguka. Na kama hujaomba, juu hata mimi niko na inta hapa, hapa ijapona, juu nilianguka juu ya ngazi. So, ni challenge mingi, sisi wa vijana, tutoke ni nje, tufanye ni kazi kwa bidii, na utasonga mbele. Ukingoja mtu, aiti mtu atashika mkono yako, iwezi shika mkono. Ukingoja mtu, ataniambia nifanye hivi, hakuna. Utateseka tu hivyo tu. Kazi ya mjengo iko, mimi kazi nimeisomia, najua kuweka tiles, najua kupaka rangi. Tufanye kazi na jasho yetu. Mimi na huwa nafurahia kwangu. Juu saa nyingine unakuta kama nimetoka kazi, yenyewe nimechoka. Na unakuta kama wiki moja nimefanya kazi, saa nyingine mtu ananihesabia 10,500 hivyo. Nimetengeneza kwa wiki. Nafurahia sana. Na naomba Mungu azidi kunishika. Na naombea vijana wote pia yani waingie kwa kazi, wasingoje eti mama nilete mtu fulani anishikilie mkono anipeleke kwa ofisi. Tutoke nje tufanye kazi. Construction pia na wanafanya. So tutoke nje wa vijana, tufanye ni kazi na tutasonga mbele. Kazi ani nimejifunza mengi kutokana na story yako, na ningependa kukuambia uendelee vivyo hivyo. Wenzangu mnausikiza, kama una talanta, tafadhali amka na ufanye kitu kuhusu talanta yako. Imekuwa Youth in Action Show. Bye, till next time. This is the way to do it. This is the way.